Unaweza nipeleka round ngapi? Sasa hapo mwenye, sasa hapo siwezi kuambia hapa. Maybe mwenye uone kwa alama kama tuko huko. Siki dia yako. Sasa kupromise maybe mwenye uende ushike kwa alama huko. Mhm. Una jambo unaona kuuliza? Sitaki mtu anachoka. Na kijana anaweza nipeleka round 10. Kumi. Walai, hata wewe nani afikishangi hiyo kumi. Unajua kumi na kujaje? Unakula? Shwa. Ah, tunaanza. Napika. Tukimaliza kula, tuna watch Netflix. Tunafanya kwa bafu. Uko ready? Inafika kumi. By the time tunaamka asubuhi, kumi. Sasa tusemaza kwa nyumba kwenda kulala. Kwani wewe unataka kupumzika? Unataka kupumzika? Juu nataka after hapo to date like tukishaka maybe kitu 3 months hivi after hapo nataka twins.